Nganga au aposto, nganga au dokta, ni kuite kwa majina yote. Wewe ni mtoto wangu kiroho, japo umenizidi kiumri. Una miaka zaidi ya 70, mimi sijafika huko. Lakini kiroho mimi ninakuzidi. Na mimi nilikuzaa kiroho, maana ulikuwa unapenda sana kusikiliza nyimbo zangu. Na hata ulipokuwa jela na ulipotoka, ulitumia baisikeli kusambaza nyimbo zangu, kwa sababu mimi ni baba yako kiroho. Sasa kuna mahali umekosea hapa. Pale unapofurahia sana Waziri Kindiki na yule waziri mwingine wa barabara kurudi nyumbani, unadai kwamba ni unabii wako ndio uliosababisha hawa watu warudi nyumbani. Hapo nakwambia si kweli, kwa sababu kile kimefanyika mpaka hawa watu wakarudi nyumbani ni kwa sababu ya maandamano, na Mungu aliowatumia kufanya hayo maandamano ni vijana wa Gen Z, sio wewe Apostle Nganga. Kwa hiyo hapo unataka tu kurukia gari moshi kwa mbele. Kama unabii wako ungekuwa ni wa kweli kwamba hao watu walitakiwa watoke madarakani, basi wangetoka madarakani kabla maandamano ya Gen Z hayajatokea. Kwa hiyo hapo umekosea. Kosa la pili, ndugu yangu Apostle Nganga, mwanangu kiroho. Kosa la pili, hata kama hao mawaziri wangekuwa maadui zako, Biblia haituruhusu kuwaombea wa mabaya, wala Biblia haituruhusu kuwalaani. Biblia inasema adui yako mpende, akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Hiyo utakuwa umempalia makaa ya moto kichwani mwake. Tuje kuhusu kiwanja ambacho unasema hawa mawaziri walitaka kukutoa katika kiwanja cha railway. Utakumbuka vizuri mimi ndiye niliyekuja Mombasa, ulinikaribisha kuhudumu, ukanilipia ndege, nikalala nyumbani kwako. Na tukiwa nyumbani nikakwambia Nairobi haina mtumishi kwa sasa. Yule mtumishi aliyekuwa anaongoza ambaye ni Pastor Mwiru ameshiba na amefungua tumbo, wa Kikuyu ambao ndio waliokuwa wanamsapoti wameacha kumsapoti. Kwa hiyo wewe twende Nairobi. Unakumbuka ukinisikiliza wakati huo, ukapaki vitu kutoka Mombasa ukaja Nairobi. Jukwaa lako uliweka hapa kwangu Ngong Ololua, jukwaa la kuhubiria. Kwa hiyo ukaanza mahubiri hapa Nairobi, ukataka tuwe pamoja. Nikakwambia hatuwezi kuwa pamoja kwa sababu wewe ni mwanangu kiroho, wewe pita hivi, anza mwenyewe. Ukaanza kuhubiri na baadaye Mungu akakuinua, ukaanza kuchangisha pesa za kununua hicho kiwanja unachodai ni cha kwako. Na pia ulitumia utapeli mwingi sana, na tuliko sana nilikwambia usifanye hivyo. Ulikuwa unawachangisha watu pesa za kununua hicho kiwanja, na hukununua, ukaenda kujenga nyumba yako sijui Karen, ukaanza kujenga mahoteli yako. Nikakwambia hivyo sivyo. Kwa hiyo hicho kiwanja kweli kama ni chako, lakini kuna utapeli mwingi ulitumika katika hicho kiwanja. Kwa hiyo hata mimi sina hakika kama kweli hicho kiwanja umekinunua, kama kweli unamiliki kiwanja hicho, hiyo mimi sina hakika. Lakini hayo 9, 10 ni haya. Huu pepo wa Gen Z bado haujatulia, kwa hiyo ni mapema sana kwako Pastor Nganga, Apostle Nganga, kuanza kusherekea, kwa sababu hata ujui
huu pepo mwisho utakwamia wapi. Kwa hiyo we muombe Mungu tu. Ombea serikali bado iendelee kuwa madarakani, kwa sababu bado tunataka rule of law. Hatutaki Kenya ibaki bila serikali. Endelea kuombea. Mamlaka bado iendelee kuwepo. Mawaziri waliofutwa kazi, ni mapema sana kwako wewe kuanza kusherekea. Je, wakirudishwa wakati baraza jipya la mawaziri litakapoitishwa, wewe mtumishi utahubiri wapi? Kwa hiyo cha msingi kama mtumishi wa Mungu, ombea tu kuwe na amani. Ombea mabadiliko haya yafanyike kwa amani, kusitokee vurugu. Kwa hiyo ni mapema sana kushangilia. Apostle Nganga, umenisikia ndugu yangu? Mimi nilikualika Mombasa ukaja ukaiba crusade yangu. Nimeona nimetumiwa na mtu atimonishi anasema ati mimi ni baba yake wa kiroho, ati niwache kusema mimi ndio nimeongoa hawa. Siwede kwa historia yangu vile nimesema tangu nimeanza kulalamika. Siwede uone vile imekuja. Sasa munishi, tuheshimiane tafadhali. Sababu mimi si rika yako. Nimeona ukisema mimi ni mzee. Kwa pesa mimi si rika yako, kwa mashamba mimi si rika yako, kwa gitaa wewe unapiga kinanda, mimi napiga gitaa. Wewe unapiga ngongongo. Na wewe ni Mtanzania ukakibiria Kenya, mimi niko Kenya kwetu. Wewe ukileta kisirani utashikwa urudishwe kama miguu na kwetu.